msimu mpya wa Champions League kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga imeendeleza utamaduni wake kwa kuwa inamtafuta mdhamini wa kila mechi. Kwa maana hiyo, kama ilivyokuwa hapo awali, tulikuwa na mdhamini wa mechi iliyopita kwa maana mchezo wetu dhidi ya Vitalo ambao ulikuwa umedhaminiwa na benki ya Equity. Baada hiyo awamu kwa imepita, sasa tumefanikiwa kupata mdhamini mwingine ambaye sasa atadhamini hizi mechi mbili dhidi ya klabu ya CBE ya Ethiopia ambayo sasa itachezwa nyumbani na ugenini. Na mdhamini huyu anaitwa Orbit Securities Company Limited. Kwa Orbit Securities Company Limited ndiye anaenda kuwa mdhamini mkuu wa michezo yetu miwili. Wa kwanza mchezo wa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024 ambao utafanyika nchini Ethiopia, na mchezo wa pili wa tarehe 21 mwezi wa 9 2024 ambao utafanyika Tanzania. Tumekubaliana wote kwa maana terms za mkataba huu ziwe siri kati yetu, lakini nisingependa niwe mzungumzaji sana. Nitumie fursa hii kumkaribisha ndugu yangu, kaka yangu, Godfrey Malauri ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Orbit Securities Company Limited, ili kusudi aweze kutufafanulia au kuwaelezea wanachama ni nani, ni nini wanafanya na faida gani tutakuwa nazo kama club. Then baada hapo tutaenda kwenye zoezi la kusaini mkataba, tutakuwa tumemaliza shughuli yetu. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kumkaribisha Stan Godfrey ili kusudi aweze kuongea na wanachama. Karibu sana. Ndugu yangu Disco, asante kwa maswali mazuri. Kwa nini Yanga? Nafikiri iko wazi. Yanga ni klabu kubwa, ni klabu ya wananchi. Ni klabu ambayo iko kwenye klabu bingwa na shiriki. Ni kati ya timu kubwa hapa nchini. Kwa tunafikiri tukiwa na Yanga basi mambo yatakwenda sawia kabisa. Kwa hiyo nafikiri iko wazi mheshimiwa. Bingwa wa Tanzania huyo. Muda kiasi gani? Yes, wiki mbili kwa kweli ni chache, lakini tunaamini kwa mshahamsha kuna namna gani kwa jinsi Yanga wanavyopamba wanaofanya kazi zao, tutaweza kuwafikia watu walio wengi hapa Tanzania. Pia mikutano kupitia nyinyi kwenye media, tutawafikia watu walio wengi, tutakuwa Zanzibar zote kuzungumza nao, lakini sisi zoezi ni endelevu. Sisi tuna wiki 6 za window hii za kufanya kampeni nchi nzima, lakini baada hapo zoezi ni endelevu. Kuanzia leo na kuendelea kabisa miaka yote, tutawafikia, tutawatangazia, tutumia njia mbalimbali za media kuwafikia watu walio wengi. Kwa hiyo wala msiwe na shaka kabisa. Asante sana. Asante wa Orbit Securities. Na hii securities jamani sio kampuni ya wizi. Sio mkaenda kuandika Yanga ingia mkataba na kampuni ya wizi, sio. Ulizeni hapo. Ulizeni vizuri mwelezewe. Eh? Waga za mtu kashaandika Instagram saizi. Yanga ya saidi mkataba na kampuni ya ulinzi, siyo. Siyo ulinzi. Haa, ni mambo ya fedha. Mchezo pesa huu. Rekeza, kusia pia hapa matawi hapa. Wataka ni pia ada yako ya wanachama. Utafuta hela kwa jumla shilingi 24 itabu. Kidogo kidogo unawekeza, mwisho wa mwaka ukifika unapata hapa senti yako 12 niongeza nyingine, unalipa ada yako ya wanachama. Mambo ni rahisi kweli. Bali mzuri katika hili jambo, katikati hapo iko benki ya CRDB. Benki bora kabisa, benki ambayo Watanzania wote tunaiamini. Ndio iko katikati ambapo fedha zetu zinakwenda. Bosi wangu Ben, ongeza mwezi wa nane shaongeza na hiyo. Asante sana Simon Patrick, asante sana David Arkat kwa mwezi hii once more kwa ajili ya picha. Yes. Na mabia kazi zimefuatia ni zoezi la kutabiriwa jinsi ambalo mkurugenzi wetu wa masoko
Ibrahim Samuel atakuongozea kuwakabidhi na kuwakaribisha rasmi ndugu kafani kuwa wananchi. Sasa ni rasmi ndugu kafani ni wenzetu na tutajadili nao mpaka Watanzania waelewe na waje kuwekeza hela zao. Asante sana. Heshima saizi yao kabisa. Saizi yao. Saizi yao. Sasa ningeomba mketi. Wakati tuna mketi sasa.